nichukue nafasi hii kama gavana wa kaunti hii ya Bungoma nikaribishe wageni wale ambao umetoka sehemu sana. Tungefanya mapema, lakini God's timing is the best. Chikati, nataka nikushukuru sana Chikati. Huyu maestri dates tangu tukiwa NYS, tumesoma pamoja katika chuo kikuu. Tuliachana tu kidogo wakati ya kuoa. When I married, that's when I started disappearing from him, because we used to meet almost every day. Nataka nikushukuru kwa kama hii for us today. Na pia nichukue nafasi hii nishukuru watu wa Tongareni, watu wa Bungoma, kwa kutupatia nafasi, kwa sababu kama munge tupigia kura, we will not be here today celebrating anything. Tukiwa vyama mbalimbali, mimi saizi pia ni Ford Kenya, first deputy party leader wa Ford Kenya. Na nisema nitaongea nikikuja hapa. Na pia speaker emeritus. Na niko na ujumbe mzuri. Unajua ukitenda mema, Mungu atakutendea mema. Mimi sijakutana na huyu mheshimiwa senator wa Kakamega Khalwale katika karibu mwaka mmoja. Lakini leo ya study the facts as they are. Kwa sababu mimi nimekuja katika nafasi hii mara ya pili, and I cannot afford to make the mistakes that I made that time. The good news that I have for you, the people of Tongareni, na nilisema sitakuja Tongareni until I'm sure that you are fixing the Misiku Brigade Road. Leo nimepitia kule. Right honorable speaker, na watu wetu tayari kutengeneza hiyo barabara kutoka na Itiri. Kwa sababu nashukuru county assembly ya Bungoma, tumeweka pesa, because the argument was county government will do Misiku na Itiri, a national government will do na Itiri other parts. Kwa hivyo tayari ile ako katika kwa site, na tumekubaliana kwamba kufikia September tayari atakuwa amefanya 4 kilometers ya kuweka lami tarmac from Naitiri going to Birikidia. Pia ile lami anaweka si ile ilikuwa imewekwa wakati ule. He's putting 50 mm, yani standard hiyo itastahili trailers na trucks ambazo zinatumia barabara hiyo. So the good news is that for the people of Tongareni, for the first time, like any other part of